Serikali imetangaza kuwasili kwa chanjo milioni 8 zilizokuwa zimeisha na kutoa hakikisho kuwa vituo vyote vya afya vitapata chanjo hiyo kufikia Jumatatu ijayo. Akizungumza wakati akipokea chanjo hizo katika kituo cha chanjo mjini Kitengela, kaunti ya Kajiado, katibu wa matibabu Harry Kimtai amesema mikakati imewekwa kuzuia ukosefu wa chanjo hiyo tena. Kumekuwa na msongamano hospitalini wa Kenya wakitafuta chanjo hizo muhimu kwa watoto hivi majuzi. We've made orders and procurement of additional vaccines worth Kenya shillings 1.25 billion. And today I'm here to receive them officially and to assure the country that there are adequate vaccines for our children. Starting on Monday, they should take the children for vaccination. I have ordered our team here to start the distribution effective from tomorrow, over the weekend, and on Monday, all the facilities will be equipped with the vaccines, ready to commence vaccination of our children. All the vaccines that are meant for vaccinations have been received, and therefore there should be no worry. There is no cause of alarm.